hiyo wazi. Kwa hivyo vile walimtoa Kenan, wakasema because alikuwa one of us, kwa Azimio, wakamchukua, wakamweka kwa timu yao, wakaheshimu. Vile wananchi walivyokuwa wakizungumza, wakamtoa, basi tukarudi kwa meza, vivyo hivyo. Kama wanawapenda hawa sana, waingie kwa Kenya kwanza, whichever party they want to belong to, waende kwa by election, tukutane kwa wananchi. Wangapi wananiunga mkono? Asanteni sana. So this is serious. This is such a critical meeting if we all believe in the future of democracy in this country. At this particular time, mimi na hesabu, kwa sababu nimeona kwingine demokrasia ikidhulumiwa, maniruhusi, nimesikia on BBC radio ama television na CNN, watu wa Pakistan, watu zaidi ya 10,000 wameshikwa, wamewekwa ndani kwa kujaribu kudefend Bwana Imran Khan na demokrasia. Wanashikwa, jeshi, army, kila kitu. It is like they were in Nairobi wakati vita vya pipeline vilivyotokea. When an attempt was made on the life of our brother Raila Odinga. We cannot allow this country to go back one inch. Kama vile mzee Kenyatta one time alisema wakati wa shifter war. Alisema in Arusha, not an inch of Kenyan soil. We are going to say, not an inch of the gains you have made in terms of democracy will be ceded to anybody, because the constitution reigns supreme. Na kwa hivyo mambo haya, mimi nawapongezeni tena sana. Mimi talala leo. Italala, because if they hear, if they have ears to hear, wamesikia. Na kama hawana, basi they will have, I want to invite you, ndugu Uhuru na Azimio, sorry, na Jubilee, of course led by our brother Raila. We are going to have a big town hall kama hii on Saturday. Walikuwa wakisema wakitoka Northlands, wataenda kuiba mbuzi yangu kidogo yata. Lakini walirudia njiani. Kwa sababu kuna mtu alituma text message. Akisema mkienda huko yata kwa Kalonzo, kwanza mjue, hamtatoka huko. Na tena mkijaribu mjue, mtakuwa slaves, kazi yenu ni kufanya fencing na kulinda hiyo mbuzi na kondoo. Wakaogopa hakufika. Nikasema kuna malaika wanalinda. Kuna malaika analinda inchi hii. Na inchi hii kamwe haitarudi nyuma. Kwa hivyo mimi nakushukuru sana ndugu, because honestly, you cannot touch the political rights of any Kenyan. And I'm told this matter was actually even canvassed before the courts of law. Kwa hivyo wache kutisha watu. We all belong to this country. We, those who believe Kenya is a limited liability company, wajue that Kenya is for every Kenyan. Haiwezi kuwa ni Agachagua kusema you belong to his company and therefore you get dividends only to watu kama hawa. Mungu amefanya maajabu.